This week is your week. Wiki hii ni wiki yako. Is your week of testimonies and miracles. Ni wiki yako ya shuhuda na miujiza. Is your week of answers. Ni wiki yako ya majibu. Prosperity. Mafanikio. No weapon formed against you shall prosper. Hakuna silaha itakayofanyika dhidi yako itafanikiwa. God succeed. Nenda kastawi. In the morning, afternoon, evening and night. Asubuhi, mchana, jioni na usiku. You come back here with testimonies. Utarudi hapa na shuhuda. In Jesus' name. Kwa jina la Yesu.